Inakuwa tuangu nguvu, mina ito presenter Ali wa Entertainment PA, the Ace for Amazing. Tuko maeneo gani huku? Tuko maeneo ya Rikia, Maunaro Code, Joro Sub County na Nakuru County. Yeah. Na tumepatana na jamaa mmoja na of course bado tunafuatilia story ya Jeff Mwadhi ambapo siku ya leo mwili wake ulikuwa unafukuliwa ama unafanywa exhuming na maafisa wa uchunguzi ama maafisa wa DCI, na tumekuja hapa na watu wapo wengi sana na tumepatana na jamaa mmoja na tunataka tupige naye story kidogo atueleze ni nini haswa ambacho kinaendelea. Vipi ndugu yangu? Salama. Wanakuita nani? Naitwa Peter Gashero Njiroge. Mimi ni mmoja wa wanasiasa wa hapa Nakuru, area ya Njoro. Huwa nawania hapa lakini sasa kwa leo sio siku ya siasa, tumekuja kushuhudia yale ambayo inatendeka kuhusu kijana wetu Jeff Mwadhi. Ndio. Yeah, pengine wewe kwa upande wako na pia kwa wakazi wa huku Likia, ni vitu gani ambavyo mnafahamu kulingana na kifo cha Jeff? Vile tunasema ni ya kwamba kwa sababu wapelelezi wapo na tuna uhakika na hawa na tunawatabua na tunaona wamekuja vile vilivyo, tunataka tu kuwa washahidi ya kwamba wametoa ule mwili na wameweza kuangalia ile samples ambao walikuwa nataka. Kutoka hapo sasa mwenye atapatikana na hatia ama atapatikana makosa, sheria ichukue mkondo wake. Ndio. Na kulingana na wewe mpaka sasa hivi unahisi kwamba sheria inachukua mkondo wake? Mimi nasema ya kwamba inachukua ni kwa sababu wenye wametumwa hapa ni watu wa ngazi ya juu. Na tunaona ya kwamba kuna haki ambaye inatendeka. Sababu kama hakuna haki hawa maafisa wangeweza kukuja hapa. Ndio. Okay. Na pia kitu kingine ambacho ningeweza kupenda kufahamu, wakazi wengi wamejitokeza na wana kila mtu anasema tu justice for Jeff, justice for kwa Jeff. Pengine anatoka kwa familia ambayo inajulikana sana ama ni upendo tu wa wana jamii. Vile mimi ningesema ni ya kwamba kwa hii serikali ambayo tupo naye ni serikali ambayo inaangalia huyu mtu wa ngazi ya chini. Ni sababu tukiangalia bwana Jeff ni familia ambayo haijulikani. Lakini tunaona serikali imesimama na huyu kijana kidete. Ni ya kwamba hawaangalia kwamba ni pesa inatumika ama ni nini. Ile kitu tunaomba ni ya kwamba kwa hawa ambayo wanafanya hiyo mambo ya kuangalia huo mwili wafanye kwa njia ya haki. Na kuna kitu muhimu sana kama haki. Unajua mwenye anaficha haki pia kuna raana kwa kukua ya kwamba anataka kunyanyasa yule mnyonge. Vile tunaomba kwa sababu naona ya kwamba hata hiyo kitu ni kama rais ameingilia pia kutengeneza ni kutatua yale maneno na kuondoa ile maneno ambaye tunafikiria. Sababu ile ambaye tutapata kwenye DCI ama wapelelezi, hiyo ndio tutatosheka naye. Lakini tunaomba tu wawe ni watu wa kufuata haki. Okay. Ndio. Kuna watu wamekuwa kizungumza na kusema kwamba hawaelewi ni kwa nini wale washukiwa hawajakamatwa. Wewe maoni yako kuhusu hilo yanakuwa ni yapi? Vile ningesema ni ya kwamba kwa sababu kuna upelelezi ambao unafanyika, tungeomba kukifanyika kuonekana ya kwamba huyu kijana aliuawa, tunaomba hawa watu watiwe ndani na wasipewe bodi, wafungwe kama wale wahalifu wengine, ndio haya mambo ifike mwisho. Kwa sababu tunaona ya kwamba mauaji imekuwa mengi kila kona ya Kenya. Na vile sisi tutasema, mimi sitasema yeyote ya chochote kuhusu kusema aliuawa mahali ilienda, sababu ushahidi ambayo tutapata ndio tutajua kwamba hii kifo ilienda namna gani. Okay. Bora tu kuwe na ile haki. Ndio. Na wewe kama miongoni mwa viongozi ambao ni wa sehemu hii, ungependa kutuma ujumbe upi kwa Wakenya na pia wanajamii wa huku Likia? Vile ningesema ni ya kwamba serikali imechukua haya mambo na kutilia maanani, na hii mambo inafuatwa, sababu wale ambao wametumwa hapa kwenye hii maneno si watu ambaye ni wa kukuja kusema wamechukuliwa Njoro ama wametafutwa pali pengine wakuje, ni watu ambao wanahusika na hiyo maneno na ni watu ambao wanajua kufanya kazi yao. Na vile ningeomba kwa wananchi ni ya kwamba hata hii maandamano tunaweza sitisha maandamano ya kusema haki, sababu haki itapatikana. Ndio. Okay. Na pengine ungetuma pia ujumbe gani kwa familia ya Jeff? Ningewapa pole zangu. Na ni pole sana kwa familia ya Jeff, sababu si rahisi kumpoteza mtoto kwa njia ambaye haijajulikana vile inaendelea. Vile tunasema ni ya kwamba haki lazima itapatikana. Sababu yeyote ambaye kama walifanya hiyo kitendo, hata huyo mtu mwenyewe hatalala.
kwa sababu atakuwa nasumbuka, ile damu ya ule kijana itakuwa inamuuliza kwa nini ulifanya hivyo. Fio pia hii familia iwe na nguvu, na Mungu awafariji na wape neema na wapate haki yao, sababu ile kitu ambayo iko hapa ni haki. Muuaji awekwe ndani, kama aliuawa huyo muuaji atiwe ndani, ndio haya mambo isikawa ifanyika tena. Ndiyo. Asante sana, tunashukuru. Pengine maneno yako ya mwisho? Maneno yangu ya mwisho ningeshukuru pia vyombo vya habari, na tungesema ya kwamba wanahabari ama vyombo vya habari waweze kupewa ile haki ya kuchukua picha zao na kufanya shows zozote, kwa sababu kama si mambo ya media, hii mambo ya huyu kijana ingeweza kujulikana na ingeweza kuwa imefika hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo mambo ambayo pia media imefanya. Tunashukuru sana watu wote wa media, TikTok na whatever, wale ambayo wote wanahusika na mambo ya media. Na ningeomba serikali pia, hii mambo yenu ya media iwache kuingiliwa. Media ifanye kazi yake, sababu mnafanya kazi nzuri. Ndiyo. Asante sana, uwe na siku njema. Pia nanyi. Okay. Asante. Mimi naitwa presenter Ali wa Entertainment PA. Tuko huku kwa kina Jeff Mwadhi, na mwili wake unakuwa unafanywa exhuming siku ya leo kwa ajili ya kuendeleza shughuli za uchunguzi, na updates zote pindi zitakapokuwa zinachipuka maeneo haya ya Likia, nitakuwa natia bidii kuhakikisha kwamba unayapata. We will see you guys in the next video. Behind the camera ni director Joe. Bye bye.